Mungu. Sasa nataka tuweke rungu juu ili waone hii watu. Wapi leto? Umeona hii leto? Haya, asanteni sana. Weka tujua hapa. Sasa kuna wengine wakiitisha mkutano wanasafirisha watu kutoka sehemu mbalimbali na mabuses. Sasa iko haja gani ya kufanya mkutano na buses? Anatoa watu huko sijui upande hiyo kutoka Bomet, sijui kutoka wapi. Shetani? Shetani? Kama unataka kukutana na watu wa Narok, kuja uonane na watu wa Narok. Sina mna hiyo? Hapana safirisha watu usiku na unakutana na watu yako tu. Afadhali uende uone hao makwao. Sina mna hiyo? Sasa leo wameona hapa baba anakutana na watu wa Narok West. Leto umeshika hiyo? Hapana, sema tena, muweke rungu juu, wanasema ati hawajaona hii. Haya. Jambo la ya kwanza, nataka nialike wageni ambaye tumetembea na hawa kwa sababu kuna mkutano mwingine huko Suswa. Na kuna mkutano mwingine huko Nairobi ya baba jioni. Mutasikia yeye kwa radio 18 na TVs karibu 6 leo usiku saa 1. Sasa nataka tufanye haraka haraka ili tu kila mtu aongee, kila mtu aseme. Ya kwanza. Eh? Nifanye Ruto? Niseme nisiseme? Nifanye Ruto? Kwanza mimi nauliza swali. Nani amesaidia wa Kenya? Nani amesaidia wa Kenya? Nani ameleta demokrasia? Nani ameleta katiba mpya? Nani ameleta multiparty? Nani ameleta Martha Karua? Nani ameiba mahindi? Nani ameiba mbolea? Nani ameiba mashamba? Nani anaongoza kwa ufisadi? Nani amehujumu kwa uchumi wa Kenya? Mwizi ni nani? Mwizi ni nani? Mwizi ni nani? Hiyo nitarudia tena. Sasa. Haya, Narok West oye! Narok West oye! Jambo la kwanza. Mimi nimekuja na baba kuja kusherekea harusi ya kwanza ya ndugu yetu ya kwenda bunge. Anaitwa Mheshimiwa Joho, anaitwa Mheshimiwa Tipapa. Mimi nataka uliza, kuna ile mjumbe hapa nilikuwa naye kwa bunge, yeye alikuja hapa katembea hapa. Ngoja kwanza niwaambie, amekuja ametembea hapa Narok yote, amesema anaenda kuwa governor. Akawacha watu yake hapa chini, zina mna hiyo? Si alisema anaenda kwa gavana? Baadaye akaitwa huko kwa nyumba ya Ruto huko Sugoi. Akaambia, wewe hujatosha gavana. Hakuna pale wewe unaenda. Wewe rudi huko kwa MCA. Sasa wachana na mambo ya bunge, aende wapi? Haya. Sasa wacha niite tuanze na watu ya upande hii moja moja, then tuende kwa wageni kwa dosi kubwa. Sasa engineer kuja usalimie dakika moja. Engineer kuja. Basi ashe wale. Aya, Azimio baba hawaya. Basi baba, mtasema machache, karibu Narok, tutakupatia kura. Asanteni sana mheshimiwa Kenda, kura ni yako. Nimeona mheshimiwa Ledama baba pia ako hapa Konchela, nyinyi wote ni marafiki zetu. Enda dua baba ranege njo kura baba. Asante sana. Haya, wapi chairman? Njoi yuko hapa, chairman mwenyewe yuko hapa. Chairman kuja uongee na watu. Basi enda suba la Maasai. Enda suba lo sholang. Enda suba lo sholai. Kanga sa shubokin taya nashe na bo. Iruka na ba ni gide jo. Neku jo jake ete jo ma. A sholeng. Enge kinjo kura. Enge kinjo kura. Ete jo Raila. Ete jo Raila. Enge kinjo kafana. Enge kinjo kafana. Emaikin jobunge. Emaikin jobunge. Basi mimi nataka tu kusema maneno machache kabisa kwa lugha ya Kiswahili. Nataka kukushukuru Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, tunakukaribisha ili
kuja kuona ya kwamba tumekata shauri ya kuwa wewe ndio utakuwa rais wa tano wa nchi hii ya Kenya. Na tena tumekata shauri kama wa Kenya na kama wa Maasai kusema wewe ndio utakuwa rais wa tano, na Mungu amekubali kwa sababu inasema ile ambayo mumekata hapa chini ama mumekubali hapa, hata huko itakubalika. Kwa hivyo nataka kusema na kuambia Wamasai kutoka Samburu, kutoka Rentile, kutoka Baringo ambaye ni Jamus, kutoka Kajiado, kutoka wengine walio katika Kwale, kuwa wote tumekata shauri kama maa kusema ni Raila. Semeni Raila! Raila! Tumesema hiyo ile tu nifupishe kabisa, kwa sababu hii leo ni siku yake na bado wataenda Suswa. Tuko pamoja na wewe na bado tuko katika serikali ambayo itaongozwa hata kama ni siku 40. Tuko pamoja na serikali hiyo na Uhuru ili kusaidia mpaka atakwenda handover kwa Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo mheshimiwa Raila, ni hayo na Joho mpatie kura. Najo emaisho lalarungana kura. Emaisho Raila kura. Welekenda kura. Ninyake lemeye wangulubwa niang. Najo kirmasa kutoka mbari mbo samburo boke. Emaisho Raila kura. Najo asholing. Aya, sante sana. Sasa tunaomba wale wananchi wamesimama upandi wakuja upandi tafadhali. Kuja upandi ili baba waone vimuonane na yeye ana kwa ana. Watu ni wengi sana upandi hii. Wengi sana. Ili wasisema ati mkutano hii ilikuwa na watu wachache. Unajua wale watu ya propaganda sinawajua? Sasa wapi wale vya wale wamesimama aspirant moja mbili kama mama kuja hapa? Mama sungumuza aongee na wananchi. Asante sana. Ashebole, ashole, ashole, ashe. Mheshimiwa wetu rais anayeingia Raila Amolo Odinga, gavana wetu Kenda, pamoja na viongozi wote, Senator Ledama na wengine wote, all protocol observe. Nina heshima kwa sababu ya siku ya leo ambayo Mungu ametujalia.